Familia ya mwanariadha aliyeuawa Agnes Tirop sasa inadai haki ikimtaka mpenzi wa binti huyo kujisalimisha kwa polisi kusaidia katika uchunguzi. Familia ya Agnes imelalamikia uhusiano wa dhiki aliokuwa nao binti yao na mpenziwe aliyedaiwa kuhusika na mauaji yake. Na kama anavyoarifu sasa John Wanyama, shirikisho la riadha nchini limetangaza kuahirishwa kwa michezo yote nchini ili kuomboleza mshindi huyu wa mbio za mita 10,000 na vilevile aliyemaliza mita 5,000 huko Tokyo, Japan, katika nafasi ya 4. Wingu la simanzi limetanda nyumbani kwao marehemu mwanariadha Agnes Tirop. Tirop aliuawa kinyama nyumbani kwake mjini Iten, County Elgeyo Marakwet. Uchungu wa mwana ujuae ni mzazi, na kwa mamake Agnes, uchungu wa kumpoteza mwanawe hauelezeki. Agnes tuliongea siku ya mwisho, alikuwa chuo pili, alikuwa ja nyumbani. Alimwambia tu mimi naenda ninaye risi mwezi wa 11. Sasa mimi naenda ngangana na mazoezi kwa huku Iten, alafu kama bado wiki moja niende ng'ambo nakuja nyumbani. Mamake akizungumzia kwa uchache uhusiano wa mwanawe na mpenziwe anayetafutwa na polisi. Hiyo mtu yake amekuja tu nyumbani, lakini achewa latamenda kwa DC sijui sasa. Uhusiano unaotajwa na ndugu zake Agnes kuwa wa maajabu, haswa kuhusiana na masuala ya usimamizi wa fedha zake. Hata siku hiyo hasa watoto ile nini our siblings ilikuwa nafaa warudi wapi shule, hasa hata Manu mwenyewe ndiye alituma pesa ya kupeleka watoto wapi shule. So he had everything, hakuna kitu nyuma Manu akwa anapewa, kila kitu alikuwa anapata. Hata yenye sisi wenyewe kama familia hatuko tunapata. Familia hii sasa wakitaka uchunguzi kuharakishwa kuwachukulia hatua wahusika, na wakitaka mali aliyokuwa nayo dada yao kurejeshwa. Si vizuri mtu aenda jikaze alafu kimenyelea tu anakuja hapa anachukua vitu vyake. Haitakuwa vizuri. Japo mwanaume huyo aliyetajwa kuwa mmewe anaendelea kutafutwa na polisi, maafisa wa ujasusi wametumwa kutoka Nairobi kuendeleza uchunguzi zaidi kufuatia agizo la Rais Uhuru Kenyatta. Sasa familia ya Agnes Tirop inataka serikali kuingilia kati na kuhakikisha kwamba pesa zake pamoja na mali yake ambayo imekuwa ikimilikiwa na mumewe ambaye ni mshukiwa mkuu katika mauaji haya zinarudishiwa familia hii. Haya yote yanajiri huku hafla zote za riadha nchini zikiahirishwa kwa majuma mawili kumwomboleza Agnes na wanariadha wengine waliangamia mikononi mwa dhulma. John Wanyama, runinga ya Citizen, Kabinyamisa, County ya Nandi.